Na ndugu yetu, katika kilimo cha tangawizi leo tuende tukaangalie swali la kuhusiana na kiasi gani cha mbegu ambacho kinatosha kwenye shamba lenye ukubwa wa ekari moja. Na vile vile tutaenda kuangalia, je, tangawizi inaweza kuchukua muda gani tangu kupandwa hadi kuja kuvuna. Maswali haya tumeulizwa sana kupitia channel hii na watu wengi wanatamani kufahamu katika majibu kuhusiana na kilimo cha tangawizi. Sasa katika swali la msingi la kwanza ambao tumeangalia, tutaenda kuona kiasi gani cha mbegu ambacho kinahitajika kwenye shamba la ukubwa wa ekari moja. Tutaanzia hapo. Ndugu yetu, tangawizi huwa inapimwa kwa kilo. Kwa kilo unaweza kujua kwamba ni mbegu kiasi gani, lakini kwa wastani, kwa sababu tategemea jinsi unavyoweza kupanda, jinsi utakavyozia tangawizi zako, utakavyoweza kuzikatakata ukubwa wake, lakini usipungue kilogramu 1000. Yani hapa kilogramu 1000 za mbegu zinaweza kutosha kwenye shamba la ukubwa wa ekari moja. Ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. Agarus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka boani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote, hatua kwa hatua. Agarus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kucomment. Asante kwa kutuchagua. Hii ni wastani mzuri sana wa mbegu kama utakuwa nao kwenye shamba hilo la ukubwa wa ekari moja. Lakini sasa tangawizi inachukua muda gani? Ndugu yetu, tangawizi kwa wastani, tangawizi inachukua kuanzia miezi 6, 7 hadi 8 mpaka kuja kuanza kukomaa vizuri kabisa. Ukiacha tangawizi yako kwa muda wa miezi 8, utapata tangawizi zenye ubora, tangawizi ambazo zitakuwa zimekomaa vizuri, na utaweza kupata kilo nyingi sana kipindi kama hiki tangawizi, endapo kama zitakuwa umevuna kwa muda huo wa miezi kuanzia 6, 7, 8. Kwa nini tunasema 6, 7, 8? 6, 7, 8 kwa sababu unaweza ukavuna tangawizi yani ukavuna tangawizi kwa kuziwaisha. Yani unaweza ukaziwaisha tangawizi zako, kwa mfano kuanzia miezi 6 hapa unaweza ukavuna tangawizi japo zinakuwa zijakomaa vizuri. Ni mara nyingi sana huwa watu wengi wazipendi kuvuna muda huu kwa sababu zinakuwa na maji mengi na zinakuwa nzito sana, kwa kilo zinakuwa nyingi sana, kitu ambacho kinakuwa kwa sababu hazijakomaa vizuri. Kwa hiyo wakulima wengi sana wanatamani kuvuna tangawizi zao ambazo zikiwa zimekomaa vizuri. Kwa hiyo ukiziacha tangawizi zako ukavuna kwa miezi 7, zitakuwa ubora wake utazidi kuongezeka zaidi, kukomaa vizuri zaidi. Lakini ukiziacha zaidi mpaka miezi 8, hapa ndugu yetu tunakwambia utaweza kupata tangawizi zenye ubora mkubwa sana. Na faida kubwa ya tangawizi unaweza kuipata vile hata kwenye mbegu. Kama unataka kupata faida kwenye mbegu, basi kwenye kipindi cha miezi 8 hapa unaweza ukaziacha tangawizi zako ukasubiria mpaka miezi 10. Hapo utazivuna tangawizi kwa ajili ya mbegu. Ina maana mwaka huu utazianza mpaka mwaka unaofuata. Hapo ukivuna tangawizi kwa ajili ya mbegu kidogo zinakuwa na gharama kubwa sana, tofauti na tangawizi za kawaida. Kwa hii itakusaidia wewe kuweza kupata pesa nyingi pia. Na ndugu yetu, sasa kama unahitaji elimu zaidi kuhusiana na kilimo cha tangawizi, namna gani kuweza kupanda tangawizi, je, mbolea gani ambazo zitatumika kwenye tangawizi, basi video zote zipo kwenye channel hii. Ni wewe tu kuweza kuzifuatilia, lakini pia unaweza ukacomment hapo na sisi tutaweza kukutumia hizo video na utaweza kuzifuatilia zaidi kuhusiana na kilimo cha tangawizi. Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe, kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agarus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.